mama ya mwana na tongo e moye komikango ya kosakana butuwe ina sango ya mawa boka mobimba ekolela ndenge nini na yo ganina e na koluka nzela ya bomoi komba kwa mokili mabe Tikibadi yes, show me the way I can go. Tikibadi yes, show me the way. Tikibadi yes, show me the way I can go. Tikibadi yes, show me, yeah, yeah, yeah. Tikibadi yes, show me the way I can go. Tikibadi yes, show me the way. Yes, I told you, today it's moto. Wana, iyo vibe unafilisa hii, yundo tunaendelea nayo. Yeah? Tuendi chini, tunasonga tu hivyo, it's moto, kama inakubamba, welcome to the show, kama umechelewa, tunaanza 6, mpaka sahi. And we have a fire guest, moto, napenda vile umeanza. Yeah. I love the vibe, kabisa. I want you to introduce yourself to the viewers. Hello guys, my name is Samson Mwami, ndo jinangu. Mimi ni artist kama vile mnaona. Naimba, natunga nyimbo, pia nacheza muziki, nacheza gita, nacheza keyboard, vyombo nyingi nacheza. So napenda muziki sana, ndo Samson. Yeah. Yes. Hiyo kucheza kila kitu ni advantage kubwa sana kwa msanii. Kabisa. In advantage gani wewe msanii wewe unaweza piga hizo vitu zote over ule msanii yani wa mic tu? Ya unajua muziki kwanza inasaidia mtu juu ikupe notes zenye unaweza tunga song ukitunga vizuri but mwenye hajui muziki hata tunga nyimbo yenye kuna na kitu ya muhimu zaidi so kuna tofauti ya mwenye anajua kucheza na mwenye hajui kucheza hata kutunga nyimbo ni tofauti hata performance ni tofauti sana wanasema mtunzi mwenye anapiga au anacheza vyombo muziki yake ni ina last for long. After 10 years from now, utaisikiza na utakuwa... True, kabisa. So, how's been the journey? Tulianza hii safari ni? Ulianza hii safari ni? Ilikuwa ngumu sana, si rahisi. Unajua, before watu wakueleo, si rahisi. Yes. Me, my daddy ni pastor. Nimekumbalia church. Pia, iyo kuzuia church, ungali mdogo, unaigia choir, after apple, groups, hivyo. So, tukaendelea pole pole. Na hadi leo, natuna tuko hapa leo. Yeah. So muziki yako ni gospel ama ni nyingine? Mimi gospel kila mwenye pumzi amusifu Mungu. Unaelewa? Yes. Na mimi nimekuambia nimekumbalia church. So gospel ni lazima inabidi kwa sababu bila Mungu hatuko. Haipo. Lakini without tunaweza imba ingine song ya kusaidia watu kimashauri yenye hatuseme jina la Yesu but tunaonesha kulingana na majira tunaishi leo na nyakati inabidi sometimes kuambia watu jua elewe hata wale walevi hawende na jina la Yesu lakini wanajua kulewa ni vibaya ama kuvuta vitu fulani yenye sipoa si vizuri unatunga song yenye inahusikana hiyo so kwa hiyo tuline so wewe kufanya ngoma ya mapenzi it's okay. Ngoma mapenzi hata mfalme Solomono aliimbia wake. Asante sana. Yes. So mapenzi ni mapenzi. Mabishops wanaoa, watu wengi wanaoa so hakuna kuishi bila mapenzi. Yeah. Kabisa mapenzi siwezi kudanganya. Kuna time yenye naimbia hata mtu. Yes. Mapenzi ni lazima. Yeah. Na since umesema ulianza pale ume grow up kanisani na everything. I believe your parents support you. Kabisa. Kuna mzazi pia na watch. Now I want to know how important is kupata hiyo support ya from the family and wazazi kitu kama hiyo. Unajua sisi kama Waafrika kwanza. Waafrika tuko na shida. Unajua sana kama mimi nikwambia nimeanzia church. Wakati uko church mzazi anakusupport kwa church. Yeah. But ukifika tu ufanye kitu yenye hailingani na church mzazi anakasirika. Mimi kuna time hata nilifukuzwa nyumbani kwa sababu walisikia shule tumeenda perform okay muziki ya kawaida. Okay.
secular. Yeah. So ikakuwa vita. Mm. But mzazi vile unakomaa ndo anaendaka anaelewa huyu jamaa ni gift tu yenye Mungu alimpea. Mm. But si rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Since what keeps you moving? What motivates you wakati unajua kama DJ kuna siku naamka and sitaki kucheza muziki leo lakini I have to work na what nini uko motivate ndio ku keep going? Ni motivate kwanza ni your passion. Your passion na unajua kila mtu iko na message yenye Mungu anaweka ndani mwako kama vile DJ wako hapo Mungu anaweka yani inabidi ucheze kuna mtu mwenye kama yule alisema ucheze songi ya kilio si ni kweli hiyo songi ya kilio ukicheza kuna kitu fulani utamsaidia na mimi mwana muziki message niko nayo kulingana na hiyo passion inabidi tu hata kama nimeboeka ama nini nita create to time ya muziki ni kulingana na passion tu passion inakusukuma yes, kabisa passion inanisumbua nimekusikiza ukiongea naomba tu niulize tu swali are you from Kenya no where are you from actually yako nimesikia that's where ni swali Congo you're from Congo yes wasanii wengi wenye wanacheza na gitaa vile unacheza wako na band. Yeah. Do you have a band? No. It's just you. Na hujaifikiria ama hujawahi kuwa nayo ika nimeshakuwa na band na karibu ni miaka 2-3 hivyo. Na shida nilipata unakuwa na watoto wa wenyewe, vijana, wasichana. Kuna time ulikuwa nakuta hii mambo najua tu vijana wanakatia. Corona. Sasa kuna mashida fulani unaona hii mambo hii inabidi nichukue time. Jo kila kitu na time yake. Yeah. So nimejaribu but for now niko mwenyewe kwanza. So kuwork na band pia inakuwa. Niko na watu wa kucheza wa kudance, kwa clip nahitaji nawaambia kujeni tunafanya kazi since uko kwa gospel na nini ya Kenya ni msanii mgani unafiringi unaweza taka sana kufanya collab na yeye hapa Kenya wetu wa gospel na outside there hapa Kenya unajua kila mtu anatumika vizuri kila msanii ako sawa kabisa lakini mwenye naweza fanya na yeye Solomono mkubwa vile unaimba na nini yake inaweza pelekana vizuri sana kabisa. So so far ngoma ngapi? Hapa Kenya nimefanya ngoma 4. Ngoma 4. Lakini nyumbani nilikuwa nimefanya ngoma karibuni 20 hivi. Mbona zipo kwenye YouTube? Kwenye YouTube kuna sababu na hiyo sababu nitaongea after. Yes. Yeah, sasa since umesema utaiongea after, nataka kujua plans. Uko na plans gani? Yes. Tukimaliza mwaka and future plans umetupangia nini? Yes. So ya kwanza na panga after miezi mbili inabidi nifanye ingine video mzuri naimba kabisa Swahili. Swahili juu watu wa huku Swahili naingia sana. Juu hizi songs nilifanya kuna ile nafanya French, kuna ile naweka kaka kitu lugha nyumbani, Lingala vitu kama hizo. But kuna ile nataka Kenya kabisa nishike hivi kwa mkono kabisa. Pamoja kabisa. Na Mungu tunaweza. Yeah. Pia nyinyi DJ na wazee wengine. Tuisukume kabisa. Kabisa. I love vile uko passionate na hiyo nini yako muziki na gospel and everything. Napenda passion yako kabisa. Yes. Ukiongelea mtu ana ukiongea mtu ana feel kabisa. Oh, thank you. Ningetaka utuambie hiyo latest project. Ngoma yako mpya inaitwaje na Yes, ngoma yangu mpya inaitwa Believe. So ni ngoma yenye unajua maisha tunaishi leo after corona kila mtu alileo ya kwamba kumbe maisha inabidi kujitegemea bana. Yes. Kuishi hivyo kutegemea mtu kuna jambo fly na happen after hapo kila mtu maisha yake utapiga hata msimu anakuambia saizi kabisa mambo si poa. So ilinifunza nikapata idea nikatunga after kutunga nika ipea jina ya believe. So believe in yourself, believe in God, no matter what the people say. Sasa ningetaka nicheze ngoma waisikize uperform ngoma alafu ukirudi sasa ndio tukuje kumalizia sasa bila wasi mzee kabisa. Thank you. Dans toi la force d'avancer. Et la force d'y croire.
quel que soit les difficultés rencontrées, ne baisse jamais aller de l'avant. Donne toi le moyen de vivre au lieu de survivre, c'est ça la vie. Kunaona ningeweka hizo moves lakini wameni mic and everything wameniambia nisi unleash sai. Mimi ningeweka hizo moves. Alafu napenda vile umefuse kila kitu. Kiswahili, Kizungu and Lingala, French, everything yeah. Hapo ndani. So hiyo muziki poa hivyo. Niambie tunaweza pata hiyo, watu wanaweza pata hiyo muziki wapi na wa kufollow wapi, wa subscribe wapi? So, thank you so much. Mm-hmm. Guys, muziki wangu unizapata kwa YouTube. Mm-hmm. Unatafuta tu naandika Mwami Samson. Mm-hmm. Instagram Mwami Samson. Facebook Mwami Samson. TikTok zote tu ni Mwami Samson. Mm-hmm. So guys, nataka msubscribe sana. Kuna kitu iko ndani mwetu. Mm-hmm. Pamoja na nyinyi tutaweza. Bila nyinyi hatutaweza. Mm-hmm. So nimeshuka pia na shukuru sana DJ. Mm-hmm. Kunipia hii chance. Mm-hmm. Na wengine wote, Judy, na wengine. Yeah. Thank you so much. Sisi chukua kawaida, mm-hmm. But tutaendelea zaidi. Yeah. Na mtanifalia sana, na mimi. Yeah. Thanks for coming. Yes. Uli keep time kabisa, tukifanya mambo yetu ya setup, uli concert. Thanks for keeping time. Na ukiwa na ngoma ingine mpya, hapa ni home. Umekaribishwa. Kabisa. Kuja na mziki hapa.